chaja. Mko tayari? Haya, nikigonga makofi hivi, ukibia uchukue yako, upidue na uvae. Tuko pamoja? Na nyinyi mtashangilia hao watu bila tulipagana. Haya, twende kazi. Helen Garoya chukua. Helen, Galoya, Helen, Pidua, Galoya, Helen, Pidua, Furana, Pidua, Furana, Helen, Galoya, Pidua, Helen, Pidua, Pau, Pidua, Helen, Pidua, Furana, Galoya, Pidua, Helen, Galoya, Haya, tunashangilia, kila mtu anashangilia wake. Asante sana, Mwalimu Consolata. Shangilieni Helen imepitia. Haya, tunaendelea. Huyu anaitwa Mwalimu Consolata. Huyu ni Mwalimu Consolata, warehe hapa. Mwalimu Consolata. Galoya. Mwalimu Consolata ndiye huyu na watoto wake. Iko hapo hivyo. Umeiona? Sasa kitu tunafanya, we make every lesson very interesting for them to like it and to do it. Nana ameshinda. Kwangu mimi yule ameshinda ni yule amejaribu kufanya. Yule ambaye amejaribu, wewe haujajaribu, wewe ndio umeshindwa. Bwana asifiwe. Yes. Kwa hivyo wote wako sawa. Sasa tunasema tunamalizia sasa na tunataka msome our bagos. Inua hiyo. Inua juu. Hiyo inasema nini? Hiyo inasema? Yes, I can. Kila mtoto anaweza. Huyo anasema nini? Soma, inua wote waone. Inua juu kabisa. Soma hiyo. Angalia upande huu. Soma hiyo. End the stigma now. Haya, soma hii sana, wanasema yake haisomwi. Soma hiyo. Wale wako karibu. No child should be left behind. Kuna ikine? We are capable. Sasa tukikaa chini tunataka kuwaambia, be our friends. Na kwa hivyo, tuko na bagos hapa zinasema.